Nimechoka kweli yani, ngoja mimi niende zangu kwanza kuoga, mke ndo hivyo ametoroka. Isha yani, hata sana vika yenyewe, watoto nafuria, da familia inanitegemea, maisha yamekuwa magumu, mke kaondoka. Hata kweli yani, yani kama wasanii walivyosema, aliyoleta jambo la ndoa huyo nani, anasababisha tu tunakosa amani. Kanaondoka tu sana hapo, watapambana hivyo hivyo. Mwabasaidi, vipi? Safi, ya mwagia wani wana. Mkeji mwagembe vipi? Shikamoo. Mbara hapa, ujambo? Mishu, jambo kwanza. Kwa kwako huko? Mungu anafanya kwezi. Mkeo hajambo? Kanikimbia, santa fanyeje. Wame nikimbia, ndo hivyo. Ishara, ishara, Mungu akubali. Sawa, sawa. Aya. Toka hapa, mwagia mwagia nende sokoni kwanza. Mama mitumba. Oh ya. Vipi? Shwari. Sema mama mitumba naye mchoyo kweli, yeye mwenzako. Ukashiba mwenzangu hapa. Kwa pendo vipi? Basi. Mambo yanaendeje? Naona ile kitu fresh nini, shemeji anatunza, unapendeza kama kawa. Yaani anapendeza sana hapa. Sabga hii hata mwenzako naye. Hapo tena kashiba hapa. Vipi sasa sokoni hivyo kule kule na mboga zipo kule? Zipo mwenzangu, amechinja nakwambia. Nini? Kuna nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, yani kila kitu utakacho mwenzangu kipo. Sasa hivi hivyo kilo nimesikia imepanda mimi. 7,000 mwenzangu kilo. Alogwima tumekaza kweli. Kilo 7,000 mwenzangu ya nyama, sasa sijui itakueje. Tangu mzee yule afi nao vyuma vimekaza, sijui kazikwa na hela. Wazee wasikuzi yule naye kazikwa na hela, lazima tuone. Bado apendo pale pale saluni hivyo bado ipo sasa. Kama kawaida. Sasa kwa kuwa shemeji yako kaondoka, nataka nioe sasa. Demu wangu utakuja kumseti nini pale? Yani mlete, yani kila kitu. Kama kawa maandalizi yanakuwa fre. Yani sawa sawa. Aksa nini namweka nini kuwa ni kuseti seti mitambo nini? Yani atakuwepo yani pale na seti seti hata yeye yani. Fresh sana. Ngoja niende zangu sokoni kwanza nikacheki mboga, tunajua niko bachelor na nini na mshoko. Kuna kitu, mafuta, nyanya, vitunguu. Hapo nampelekea bibi mkubwa hapo. Sawa naye huko sio mjane naye kaolewa. Dasi yani maisha yamekuwa yameenda kweli. Mlete mwingine, mlete mwingine bwana. Haina shida, haina shida. Haya. Hapo. Haya.